Tulipigiwa simu na maclearing agent wenzetu wa Uganda ati kuna gari imekuja na imesindikizwa na jeshi ya Uganda. Na kufika Kenya ikasemekana inasindikizwa itasindikizwa na GSU. Sisi kufuatilia tukapata gari imesafika kwa geti ya Kenya Busia Kenya border. Tukaambia maskari akatukambia maskari gari haijafika kwa skana, kaskana maskari wako wamejua wakazi insist gari rudi kwa skana au maskari yanalikuwa kwa border. Kuchunguza tukapata gari ni kama ilikuwa inakuwa cleared na Osi border. Kuna GSU Land Cruiser kuza mbili ilikuwa inangoja gari kwa escort. So tumeomba tulikuwa nataka kujua hiyo gari imebeba nini. But tumeenda tukauliza driver alikuja driver akasema ajui chenye amebeba. So tulikuwa naomba tulikuwa nataka tujue gari imebeba nini kwanza ndio itoke iende. Tunashuku inaweza kuwa na silaha sababu kesho ni maandamano na hii watu wa Kenya kwisa wana nia mzuri na sisi. Tumerudishwa kwa skana wakasema kuna vitu imebeba ndani. Tulikuwa tuna insist kama clearing agents. Tulikuwa nataka tujue kwa sababu kuna procedure yenye inafaa kama mzigo imebebwa inapita through the scanner ndio itoke nje. Na hiyo gari wanataka kuenda kuipitisha kama ijapita kwa scanner. Tulikuwa tunajaribu kusema kama inawezekana wafungue tuone imebeba nini ama scanner inaonyesha imebeba nini kwa sababu kesho ni maandamano na tension iko. Tulikuwa nataka kama tunaogopa wenzetu wanaweza umia huko mbele. But kwa tunaomba kama inawezekana watufungulie tuone ama waipitishe kwa skana ionyeshe imebeba nini kwa sababu kesho kuna maandamano. Tunaogopa inza kwa imebeba vitu mbaya atujui mbeba. Osi sahi ni clearing agent. Wametofautiana na wenzake wadogo. Gari haina document yoyote. Gari rudi kwa skana na ikuje na proper document. Gari mpaka sahi iko ndani ya yard. Na tunashuku gari criteria iko ya gari kupita border. Gari huwezi kuwa cleared na mkubwa bila document, bila clearing agent na NOC. Tunashuku kama hiyo gari imebeba kitu mbaya inataka kuenda kuumiza wa Kenya ambaye ni innocent. Tunataka hiyo gari ifunguliwe hapo. Gari ifanywe 100% verification. Sio weapon, sio skuli yoyote, sio mimi kutoka nchi jirani. Tunaomba hayo ifanywe haraka iwezekanavyo. Sisi kama clearing agent hatutaruhusu gari hiyo ipite na msigo ambaye hatujui ni nini. Sasa hii ilikuwa inakuwa cleared na OC. OC alikuwa apewe au security. GSU ndio ipeleke gari. Gari wametofautiana na wenzake. Gari iwezi enda na nini? Iwezi toka kwa yard bila ya documentation. Lakini tunashukuru maofisa ambao walisimama kidete na kutaka document ya hiyo gari. Polisi wa Kenya ambao wengine ni constable ndio wamesaidia.